hapo kumezigirwa na vishaka, lakini kule katikati kumepandwa, kumepandwa hizi chakula tunapandaka. Lakini kule anakaa kumezigirwa na vishaka. Kule kwa shamba yake ni ufike kwa nyumba yake, kuna miti mizuri sana ya matunda na miti mikubwa sana. Mungu alikuwa ananiletea kama ni paipai, ni kitu kikubwa sana na kimeiva ukuliwa. Mti mkubwa, mti mkubwa. Ukaona mti pomba yake imejaa matunda mazuri sana. Akatokezea kule kwake tu kwa nyumba, akakuta akakutana na washugaji. Washugaji ambao hawana viatu. Washugaji walipomuona wakawa wanapiga chini, wakawa wanapiga magoti kumsihi. Wanamwambia hawa ni watoto yatima, wanateseka. Mfalme agalia, hawa ni wajane wanateseka, hawana viatu, washugaji hawana viatu na wameparala. Wakamsihi. Lakini akiwa na ule walikuwa na wao, akasheka na akarushia mkono, akasema kwendeni huko. Hivyo ndivyo alivyowaambia. Na akarudi kwa nyumba yake kubwa, kwa nyumba ndani. Aliporudi, washugaji wote waliinamisha kichwa hivi. Na kuambia vision Mungu aliniletea. Alipoinamisha, walipoinamisha hiyo kichwa hivyo, matunda na miti ile ilikuwa mikubwa sana, ilianza kukauka. Matunda ilianza kupata vidonda. Vidonda na ikaanza kuoza. Wakati ule kiongozi alitoka kwa nyumba yake mara ya pili hivi, alikuta washugaji hawakuenda, wameinamishwa kichwa yao, lakini miti inakaa kama majani inakauka. Miti matunda imekaa kama inaoza. Ukatokezea mtu mmoja wa nyumba yake akapiga duru. Akamwambia, shida hii ni wewe umetuletea. Profession mwaiko wa Mungu akaniambia hivi, hivyo ndio nakuja kufanya kwa nyumba za watu kwa ishi hii. Kuna miti mikubwa sana na ni watu ambao wako na matunda, lakini nitakuja kufanya hivyo. Umeona nimefanya, matunda imetopoka, imeosha, miti imekauka. Bwana akaniambia ni wakati wa kuomba, na hata kama korona itaisha, Mwenyezi Mungu atahakikisha kunaopolezwa mpaka familia zingine ziweze kutii jina la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu anirudie sana. Sikilize ni uhabiri. Kama kuna wakati wa kuomba na kuombea nchi hii, ni wakati huu. Ukiona Mwenyezi Mungu akilete washukati wameparala, ni kumaanisha kwenye ulimwengu wa kiroho hali ya kanisa saa hii imefinyiliwa, imefinyiliwa, imefinyiliwa sana. Lakini nataka niwaambie na niwaambie hivi. Basi niwaambie, niwaambie. Mulia sana roho. Mulia sana roho. Mume marizia na mwili kwa nini? Mulia sana roho. Mulia sana roho. Mume marizia na mwili kwa nini? Kupata jina. Mungu hakukupatia jina ukadharau watumishi wake. Mungu hakukuinua kwa vita kubwa, kwa machozi makubwa sana, ukute utaradishe kasi ya Mungu. Siku inafika, kilio kitasikiwa lama, watoto wa Laili, Laili akiomboleza sababu ya watoto wake. Siku inafika, watu wote wa lama watasikia kilio, Laili akiomboleza sababu ya watoto wake. Siku inafika ya Bwana ya kulipisha hizo vitu zote zimepitia kwa watumishi wa Mungu na madhabahu za Bwana. Bwana anakuja kulipisha. Mungu atakuja kulipisha na hakuna kitu hatalipisha. Na Bwana Yesu, niliangalia nikauliza Mungu. Tumezungukwa na waganga na washauri, wamejaza makaratasi zao kwa muda. Kila tauni ukienda hata nje kwako, mganga kutoka Tanzania na Kitui. Kanisa imefungwa. Kwa washauri bado watu wanaenda. Hata hakuna hata moja imewekwa. Anaambiwa tenda kwa mshabi uende usanitize na uende na mask. Hapana. Kanisa nikaambia Mungu, si usababishe hata hizi zetu zifungwe tuweze kukuabudu. Mungu, si usababishe hata hizi zimebaki zifungwe tuweze kutafuta uso wako. Kwa sababu mahali tumefika ni mahali pa ushuku sana. Ukiona mshugaji analia kwa sababu ya kanisa. Kuna watu Kenya hii wameitwa na Mungu na wanaitiwa pesa. Kuna watu hawaabudu Mungu sababu ya pesa ama magari. Kuna watu Mungu ametuma ikawa hawana majina na hawajulikani. Wametumwa na Mwenyezi Mungu wakaweze kusimama katika mji huu.
ama ishi yetu kwa sababu ya neno lake. Bwana Yesu inuliwe sana. Sikilizeni niwaambie hapa. Nawaambia mtajiangalia miti kubwa ikikauka na matunda ikioza kwa nchi hii. Matunda ikioza na miti mikubwa ikikauka. Bwana lazima atalipisha hii kitu. Hata tuende tuende mpaka miaka gapi, hii kitu kuna watu wataishi kuilipia kwa maisha yao. Kuna watu kutoka serikali hii kiisha mali ikimaliza uongozi wake, kuna watu kuanzia hapo watakuwa mtu atakuwa na hamisho na hospitali na hospitali. Sikia niwaambie hivi, Mungu ametutoa kwa shida na matatizo. Mungu ametutoa kwa vita kubwa sana. Ukiangalia nchi ya Kenya, ni wakati walililia Mungu, wakati wa mambo ya Hegi, wakati wa mambo hiyo ya Hegi na kukuja kwa uongozi, watu wengi walililia mbele za Mwenyezi Mungu sana, wakalia sana. Wale waliolia zaidi wanaitwa wachinga. Wale washugaji walioanza watu na wakaambia washeni tuombee makesi ishe, sahi ndio wako frustrated. Sahi ndio wanalilia Mungu. Mungu analetea analetea kwao kwa vision, watu hawana viatu, wameparala. Sikia nikwambie hivi. Mark my words. Mungu hii kitu atakuja kulipisha. Hauwezi mkadharau watumishi wa Mungu. Mungu anashiria hivi. Mungu hataki kujua jina lako. Mungu hataki kujua uko na cheo gani. Ndio saa hii unaweza kutugandamiza na cheo ile uko nayo. Saa hii unaweza kutugandamiza na ile pesa uko nazo, kwa sababu washugaji wengi hawana pesa. Ni washugaji kidogo sana. Nina hapa kidogo sana iko na pesa sana. Lakini washugaji wengi hawana kama pesa. Tunaweza tukagandamizwa na kanisa la Kristo, kigandamizwa kabisa katika nchi ya Kenya. Lakini nataka nikuambie hivi, kuna siku Mungu atatembea kwa hiyo jina unajigamba naye. Kuna wakati Mungu atatembea kwa nyumba yako siku moja, na Mungu atahakikisha umeinua mikono yako juu. Ni wakati tuweze kuombea nchi hii ndio Mungu aweze kusimama. Bwana Yesu inuliwe sana. Na Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati wa kuomba wapendwa. Roho hii iko kwa viongozi ya kujipiga kifua. Roho hii iko kwa viongozi ya wataki kuahabiwa. Roho hii ambayo hata wataki kusikiliza mtu. Hakuna mtu anataka kusikiliza. Roho hii iweze kushuka chini. Mahali popote watu wote walipopatia, wakakosa kupatia Mungu heshima. Watu wengi sana wanakuja kuangamia, wanakuja kuangamia. Mimi nakwambia hivi. Hiyo wimbo nimeimba mpaka saa 9 ya usiku. Ulianza na roho. Ulianza na roho. Hey. Frustration ile iko nyuma yenu. Frustration zile ziko nyuma yenu. Nakwambia mpaka watu wenu watakuwa wanasema. Ndio tutapitia mambo mazito. Tutapitia kwa aibu. Tutaitwa majina. Shetani saa hii niliona watu wa devotion wako kwa mitandao. Wanasema wanaambia Mr. President, tuko nyuma yako. Funga hizo makanisa kabisa. Funga hizo makanisa kabisa. Na nikajua hawa ni watu, sababu unaona mpaka ile kitu picha, profile picha ameweka. Ameweka kwa kitu kako na pepe mbili hapa. Ule mtu anasema hivyo kwa profile picha yake. Wanamwambia funga, ni sawa ifungwe. Lakini do not mock God. Bwana Yesu anaendelea sana. Amen. Usije ukapigia kwa vita ya kushindana na Mwenyezi Mungu. Kumbuka wewe ni mwanadamu na uhai huu kirekwa tu kidogo, tuseme Mungu aseme ametukatia saa hii. Sisi tunaitwa maiti saa hii. Shetani ashindwe. Ashindwe. Sikiliza nikwambie hapa. Kwa nchi yetu tunataka maombi. Kama wewe unaombaga, kama unaombaga, wacha niwaambie tunaomba tukiitisha magari. Tukikosa kuomba tutabarikiwa na magari tuendeshe wapi? Na kuna watu ambao ishirini hao. Kuna watu wewe kuna watu wenye ishi hii ya Kenya. Na kuna watu sisi tunavumilia kuwa nini? Kuwa wa Kenya. Bwana Yesu anuliwe sana. Lakini siku ya Bwana itafika. Na siku ya Mungu wakati itafika. Hii kitu nakwambia, kuna watu watakuja kuregreti maisha yao. Na mimi naomba sana siku ya Bwana ifike. Ni sawa, hizo hadi wezi zote wanapeana ifungwe na ifungwe. Hata mimi nisema ifungwe. Mungu akufanya tuende cha ama tunalija wakati ule mwingine. Takufunga mafungu.